Nipende kuchukua fursa hii kukupongeza wewe ambaye unafanya kazi kwa bidii sana kwenye taasisi ambayo umeajiriwa au hata kwenye shughuli ambayo unaifanya kwa ajili yako wewe mwenyewe ambao umejiajiri. Na kama umeajiriwa ukiwa unafanya kazi sana au unamtumikia sana mwajiri, mara nyingi waajiri wanapenda watu wa aina yako kwa sababu mwajiri yoyote anatamani sana malengo ya taasisi yafikiwe, na ili malengo ya taasisi yafikiwe lazima apate watu wa aina kama ya kwako. Lakini leo na habari nzuri na habari mbaya kwa ajili yako, kwa sababu pamoja na kwamba unafanya kazi kwa bidii sana, ni muhimu sana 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 kukumbuka na mambo mengine, hasa familia yako na watu wengine ambao wanakuzunguka. Mwajiri anakutumia pale tu ambapo wewe una manufaa kwake, lakini itakapotokea kwa namna moja ama nyingine umeshindwa kuendelea na kazi, aidha kwa sababu ya maradhi au umepata ajali au hata pengine umestaafu, mwajiri mara nyingi hatakuwa na muda na wewe kabisa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwakumbuka wale wa karibu ambao mara nyingi wanakuwa karibu yetu. Kwa hiyo kumbuka familia, kumbuka watoto. Hata kama unafanya kazi, ni vizuri sana upate muda wa kutenga muda kwa ajili ya familia yako, kwa sababu hawa ndo watu ambao mara nyingi wanakuwa pamoja nasi katika nyakati zote. Ukiumwa, familia yako itakuwa na wewe pale. Ukipata tatizo lolote, familia yako mara nyingi inakuwa na wewe. Lakini mwajiri wako akiona pengine kwa namna moja ama nyingine umeumwa muda mrefu, unaweza hata kuachishwa kazi, kwa sababu unakuwa hauna manufaa. Na kazi tunazozifanya mara nyingi zinakula muda wetu, zinakula afya zetu, zinafanya vitu vingi sana ambavyo vina athari kwenye maisha yetu mengine ambayo inaweza ikawa ni mbaya zaidi kwako na kwa watu ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo tufanye kazi sana kwa bidii, tumtumikie mwajiri, tufanye vitu vingi, lakini tukumbuke sana sana kutenga muda kwa ajili yetu sisi binafsi, kwa ajili ya afya, kufanya mazoezi, kusafiri, lakini kwa ajili ya familia, ili familia na zenyewe ziendelee kufurahia ule uwepo wetu, kwa sababu mwajiri ni mtu wa muda tu. Utakapoonekana huwezi kuendelea na kazi, itakubidi uache kazi, lakini familia yako itaendelea kustick na wewe katika nyakati zote. Mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo kumbuka sana kujali familia, kufanya vitu vingi sana kwa ajili ya familia, hata kama inachukua muda, kwa sababu hao ni watu ambao ni muhimu sana kwa ajili yako. Kwa hiyo nikushukuru sana, kwa sababu ninaamini kuanzia sasa hivi utaanza kuifikiria familia yako zaidi kuliko, sisemi kuliko mwajiri, lakini mara nyingi kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba familia yenyewe inapata muda wako na yenyewe inafurahia uwepo wako. Kwa kumalizia, nikushukuru sana kwa kufuatilia au kuangalia video hii, lakini kwa video kama hizi na video nyingine usiache kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini pia kuna social media pages ambazo unaweza kuzifuata kwa unapata updates na vitu vingine ambavyo nitakuwa naviweka mtandaoni. Asante sana.